tulizindua kitengo maalum mjue mchezaji wako jina hili je huyu Hassan Juma jina lake la tamkwa vipi hii leo basi tunaangazia mchezaji kwa jina Sime Vrsaljko ambaye ni mchezaji wa Croatia alikuwa mchezaji wa Croatia wa soka huyu sasa tunatangamana na wapenzi wa makala zilizala viwanjani yani ni kama zilizala viwanjani tu na mashabiki tujue je ile jina wanajua kulitamka ama wanachemsha haya tuwasikie basi wapenzi watazamaji wetu leo tunaangazia mchezaji nani Sime Vrsaljko jina hili latamkwa vipi twende kazi kwenye jukwaa la mashabiki kibarua ni kimoja hii leo mjini ni kutaka tukujua je hawa mashabiki wanaweza litamka jina la mchezaji wanayemuenzi na hii leo basi anakaa huyu mchezaji raia wa Croatia Sime Vrsaljko je hebu wasikize watalitamka vipi hili jina naona ni Sime Vrsaljko Sime Vrsaljko huyu mchezaji wa Croatia ningemtamka Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. Jina according to me venye naweza itamka ni ni Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. Ama nirudie. Sime Vrsaljko. Yeah. The name of the player is Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. That's how I'll pronounce it. Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. Yeah, niko. Messi. Vas? Vasa Sonke. Kitu kaa hiyo ya unaona. Inanishindaga saa ingine, unaona. Jina la huyu mchezaji unaweza litamkaje kama washabiki wa soka? Hiyo jina ni Sime Vrsaljko taku. Hiyo jina ni kama Sime Vrsaljko. Sime Vrsaljko. Ah, wanachemsha sana hao mashabiki. Jina la huyu mchezaji ni Sime Vrsaljko. Ni raia wa Croatia na aliweza kuchezea timu ya taifa ya Croatia, akaweza kuwafikisha katika finali ya kombe la dunia mwaka ni 2018 kule Urusi, wakaweza kupoteza katika finali dhidi ya Ufaransa 4-2. Lakini pia kando na hiyo, huyu mchezaji mwenye umri wa miaka 31 na alistaafu mwaka huu, pia aliweza kuchezea vilabu vikubwa kama vile Inter Milan kule Serie A na Atletico Madrid kule La Liga na keza kule Atletico kuweza kutoa mataji makubwa kama vile ligi ya Europa na taji la ligi kuu ya kule Hispania bwana. Wewe kama shabiki bwana, ebu kaa vizuri, uweze kutamka majina ya wachezaji wako. Asante sana Davis Bera. Huo mchezaji ni Sime Vrsaljko. Kwa hivyo Sime Vrsaljko.